duniani. Tunaadhimisha siku ya chakula duniani kwa maana tuko na shida mbili. Duniani tuko na watu 820 million ambao wana shida ya ukosefu wa chakula. Katika nchi yetu ya Kenya ni zaidi ya watu 4 million sasa. Kwa maana ya ukame ambao umeweza kuendelea kwa muda mrefu, tuko na zaidi ya watu 2 billion wazima na watoto 380 million ambao wako na shida ya chakula, sio kwa ukosefu lakini kwa kula kwa njia mbaya. Hiyo ndio sababu dunia inataka kuangazia jinsi tunavyoweza kuona kupata suluhisho kwa wale wako na shida ya ukosefu wa chakula na wala anatumia chakula vibaya. This is a collective action across 150 UN member countries in the world, and Kenya is among the 150 nations, and it's most celebrated in the UN calendar because food, like we said, is a major component in life. With the support of KCIC, you've seen the youth groups that have come with the cottage industries. You've seen the school going children telling you that agricultural enterprise will not end there, but will continue.